Mtazamaji wetu, taarifa za tanzia za kuogofya tena zenye uzuni na kutisha zaidi zimeweza kutokea mtazamaji wetu, huku mwanafunzi wa chuo kikuu kuweza kufariki dunia baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi katika maandamano ya hapo jana. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, jambo na karibu nikufahamishe ni kuarifu yaliyojiri, lakini kikubwa zaidi na kuomba ukumbuke kusubscribe. Mwanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno ameweza kufariki dunia baada ya kufyatuliwa risasi na afisa mmoja wa polisi kutoka katika harakati ya maandamano iliyofanyika huko eneo la Kisumu hapo jana. Mwanafunzi huyo wa mwaka wa tatu, yani tadia, alikuwa mwanafunzi aliyekuwa akisomea taaluma katika tasnia ya walimu wa Kiingereza, yani English Literature. Aliweza kuuliwa baada ya kujiunga katika maandamano ya Azimio la Umoja, One Kenya Coalition Party, katika eneo la Kisumu. Na zaidi ya yote, gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o amedhibitisha kifo cha mwanafunzi huyo wa chuo kikuu cha Maseno, ambapo sasa hivi ameweza kutoa amri kwa National Police Service la eneo la Kisumu kuweza kumkamata polisi ama na kumchukulia hatua mhusika yeyote katika kifo cha mwanafunzi huyo na kuweza kuchukuliwa hatua kali dhidi yake. Kumbuka mtazamaji wetu, maandamano yaliweza kufanyika katika maeneo mbalimbali nchini Kenya hapo jana, yakiongozwa kutoka eneo la Nairobi, Migori, Kitale na maeneo mengine zaidi nchini Kenya, yaliyokuwa yakiongozwa na kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya, Raila Amolo Odinga. Ni taarifa za uzuni za tanzia zimezidi kutamba. Hivi punde nitarejea na taarifa zingine zaidi ni kufahamisha jinsi mambo yalivyo, lakini kikubwa zaidi ni kukumbusha zaidi kusubscribe. Hivi punde narejea na taarifa zingine zaidi.